The reason why siku kuja hapa siku yenye ilikuwa na bomoka, mimi mwenyewe nilikuwa nafuatilia ni nini naendelea. Nikaambiwa hakuna mtu yote anaumi. Unaelewa vizuri? So jana venye nilisikia communication walimake ya kwamba kuna mtu ndani, nikasema awa, nikaongea na regional commissioner, wakaleta rescue team hapa kitu ya kwanza. Ningekimbia hapa peke yangu bila rescue team kufika, singeweza kuingia pale kusaidiana. Sio ni sawa? So kitu ya kwanza ya muhimu ilikuwa kucommunicate, rescue team ifike, waanze kazi. Leo hii asubuhi venye niliambiwa fuel iliisha. Hizi si gari zangu. Mimi haifai ni fuel hii kitu, si ni kweli? Lakini mimi ndio nilitoa pesa asubuhi. Nilitoa 20,000 ya fuel. Wakaweka hii fuel inaendelea because walikuwa nataka wangoje maneno ya approval. Atunge ngoja hiyo kwa sababu maisha ni muhimu kushinda hiyo pesa. Nimeongea hapa na Director General wa NYS, nataka muangalie hapa. Angalia hii. Huyu ni NYS Director General. Tumeongea 13 seconds, ndio? Nimeongea na yeye anashughulikia hiyo ya PIN. Sio iko sawa? Na saizi hatutaki kulaumu mtu yeyote. Saizi la muhimu yenye tunataka tufanye ni kusaidia yule mtu wa welder, yule welder, mtu wa welding ambaye amekwama pale chini. Na waomba msiende karibu na hapo, maneno ya kuchukua machuma na nini. Unaweza enda pale tena, mtu tena kiti kuangukie. Mimi bado tena nitarudi hapa so that nihakikishe mambo iko aje hapo. Wale ambao wamepoteza mabiashara zao hapo, nimeshachukua namba zao. After kumaliza hii shughuli nitawaita nione jinsi ambavyo tunaweza wasaidia. Huyo mama ambaye amepata shida hapo, ambaye bwanake amekwama hapo ndani, ako pale ndani ya tent. Nimempatia kitu kiasi ya kwenda kulinda watoto kwa sababu hiyo ndio tunaweza fanya. Babu,